Hey, mambo vipi? Leo nataka nifundishe kitu kidogo sana kwa muda mfupi. Nataka niwafundishe namna ya kutumia shortcut kwenye Cubase kwa kutumia keyboard. Unajua watu wengi wanashindwa kuzitumia kuingia ndani kabisa. Wanatumia njia ndefu, kwa mfano kusevu, sijui kuna nini kama hivyo, kuweka plugin. Wanatumia njia ndefu sana, wanatumia zile njia ndefu. Kwa mfano kama hapa, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kujua kuna shortcut ya click. Kwa mfano hii ni shortcut click, huku na minya C kama C ambayo ipo jirani na X. Ukiminya utaona kataa kamewaka, ukiiminya tena kamezima. Hii ni shortcut ambayo ukiwa unataka kutumia tempo metronomi ile. Kwa hiyo shortcut yake ni C. Kitu kingine ambacho ndani kifundishe, mtu kama anataka kuweka silence yum, anataka kuzisilence, kwa mfano hizi kelele za mwanzoni hizi. Wewe ni rafiki. Kwa mfano mtu anataka kuzisilence hizi mpaka, kwa mfano una line hivi, afu unaanza kuingia huko kwenye audio, kuna process unakuja silence. Sasa nataka nikufundishe njia nyepesi ambayo unaweza ukazisign hizi zote shortcut, uzikao unazitumia kwa njia fupi. Unaingia kwenye file, afu unakuja kwenye key commands. Ukiingia hapa ndio utakuta vitu vyote ambavyo unataka kuweka kutumia kama shortcut. Kwa mfano mimi nataka kutumia silence, nitaingia hapa kwenye fade out. Fade in nitakuelekeza maana yake baadaye, ila sasa hivi nataka tuweke hii silence. Unachagua herufi ambayo unataka kutumia. Kwa mfano mimi huwa natumia herufi ya kwanza ya neno. Kwa mfano silence natumia herufi ya S. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye saini, nitaiweka S alafu nitasaini. Nikisha saini inakuja kukaa hapa kwamba silence shortcut yake S. Kwa mfano fade out shortcut yake, unakuja unaigusa hii fade out, unakuja hapo unaweka O ambao ni out, unaweka O una saini. Ukisaini unakuta imekuja kukaa huko nyuma. Na kwenye a, fade in unaingia hivyo hivyo, i unaweka i ambayo inamaanisha in, unaisaini. Kwa mfano unataka kuongeza gain labda ya sauti, sasa G naweka G, herufi G afu na hii sign inakuja kukaa hapa. Kitu kingine labda nataka kuweka shortcut ya tufanye normalize, nakuja hapa naweka N na isign. Kwa hiyo nikija baadaye kwenye nani, sipati tabu na i highlight hivi, nikiminya S silence, kwa sababu ndio shortcut kule niliyoweka. Sijui unanielewa eh? Nikiweka fade out ile upande ambao, kwa mfano nataka kufade out hii sauti, kufade in, maana yake inabonyea kwa upande wa mwanzoni. Unachagua hapa, inakuwa inabonyea hivi. Kwa mfano sauti iliingia na punch kubwa inavyoanza mwanzoni, unaifade kwa staili hii. Unachagua hapa kutokana na ukubwa wa sauti. Kwa mfano mimi natumiaga hii hapa, nikifade unakuta hapa imetengeneza kama ile attack fulani hivi, imetoa ile attack, imeweka unormalize fulani hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukija na kwenye fade out tena, maana yake ina fade out kile unaminya shortcut ya O, kwa sababu kule niliandika O. Nikiminya O manake nakuja hapa na minya, inakuwa ina fade out. Kwa hiyo sauti inaenda inapungua sauti mpaka mwisho. Kwa mfano na kwenye fade in unaminya I, afta kuta sauti imeanza kwa slow, kwa nadhani hapo umenielewa. Kitu kingine nimechukua shortcut ya
ya gain. Shortcut ya gain. Nitakacho kifanya na igusa hii sauti yote. Nikisha igusa hii sauti yote, ninacho kifanya na minya G. Ikiminya G manaki natokea gain, nataka kuboost mpaka wapi. Na maana mimi naongeza labda nataka sauti yako ni boost mpaka 10 na process. Ina maana inaongezeka kwa staili hiyo. Nikitaka kuundo, kwa hiyo sauti yote labda ikaletea kwa mfano na hii niipunguze, niweke 0. Nikiweka 0 nakuja hapa na minya G. Alafu na process. Manake ina boost, inajiboost yenyewe. Sijui unanielewa? Ah, kitu kingine tuliweka shortcut ya nini? Normalize. Kwa mfano hizi sauti zilizozidi hizi zote ziko chini zinakuwa zimepishana na minya N ambayo ndio shortcut yake. Nikiminya N na iprocess. Nikiprocess manake sauti zote zinakuwa na mtindo mmoja. Go na ndu. Kwa hiyo hivyo hizo ndio shortcut nyepesi ambazo nimekupatia. Nyingine nitakuwa naendelea kuwafundisha taratibu. Na ukiwa unataka shortcut ya labda ku save. Baada ya kuingia huku na kuminya save, huku alishakuwekea kabisa unaminya control S kwa mfano, naminya control S. Inakuwa inataka usave. Sasa mimi sikutaka kusave kwa sababu nilikuwa nafundisha tu. Ukitaka kurekodi unaingia labda unataka kurekodia kwenye pattern hii, unachokifanya unaminya nyota. Nyota. Hii ndio pattern nani shortcut ya kurekodi. Tofauti na ile unakuja unaanza kuingia labda unaanza hapa. Kuna muda mwingine mouse unakuta ipo huku unachelewa. Kwa hiyo baada ya kuja kuingia hapa unaanzia tu popote na minya zako tu nyota inaanza kurekodi yenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, hizo ni baadhi ya shortcut ambazo nimekupa ambazo zitakusaidia. Yeah.